wanzani watukufu wenye udunga zimbawa za matangazo za hatu. Assalamu alaikum. Siku aleno ngari wafikiu tumokume na ufukari wa mgoya jujela rihitimize hahairi. Ikashwa baha yukana rikaribise hama zenye noza hatu. Emana nyasi tilaki kujulahi lezina na tilaki wa serse. Lone lezina ikawo lunjulwa harima ze rezo sosio na harima esiasa. Amege rinsawa rijiri hadisi na sina yo siku aleno hamanda nran. Nuzumanda tumbezi joka maoni yo siku aleno rihadisi mabisi na ye. Iliri juwe zera aizahe. Mwawa kumwenje, yonu manda ya kawakarjo hiko mea. Nana waja u, iza huna hago umji mtu kukuwa singani. Garjo hadisi mabi, amale suala lino. Rudi, rihadisi iza iftar njama ikawo. Isensera mujana hata jihone leno. Kwa turati, uzendelea haina mzuatumu. Geri yona tafsiri hindi. Na kalimanu, gejuka wajibu mwana yasi tilaki ya yajibu. Tilaka, salamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hadani luringe fursa yunu, ni mbushirie ni unono na suya jadid. Na uferishia zimbawa za matangazo, ikao zikubaliana. Ili jerbite, barnama jizu harumakawa ya amani na usalama. Ulihusu anuzi silamu, ngarjunga haruma mwezi mtuku kwa shahar Ramalan. Ladima wangu ni vyo mwono wa furahu, ni mushirie zi silamu wa madami, uzadi wa mnyezi mgu arantinamu hata rahunde Ramalan, na umba mnyezi mgu rahunde Ramalan ya saa na saa, kama mnyezi mgu arantinamu. Ramame jiwa zani gami wanu na mirema na na irjuwa shalimbru dekomor, no wanu ikamu gari wamba wakafuru rahimu ya reike suiha, arisane ritimize na hadisi hatu na sinema na ya sitilaki, Ngaruma mguri kane dakika mengo miraru hena mengo mine uhowiji. Emege tilaki na riji hama lesu alalamanu ikawo gilo shiba. Osoni mwa komori rizwe ya haina mwezo wa tumu. E komori kamili ivunre meje mbali. Sumutiriza mera mundu wakati juneini ikawo nuyatendea ili shirika la soneleki. Haina mwezo wa tumu sito na shida. Shamweche. Na abo, hune naula ngwarami yao kawatoa ze sorafa za haina na mnaitu kayozi, no vasiki utamifu wa mweje. Ushahidi, ya mkalimani wa hesirkali, azonesa huso ni mweko zei ya ukana, zongoza huso mweje, na mauzisa juneidi. Ujueli za jei kalimani mandali? Bo, mdini shukuri ya Mwenyezi Mungu, ni mshilamaraba kadawili, wanyanyasi wa Shenlibre de Comore, wanyanyasi wa Comore Actualité, wanyanyasi wa Ushe Media, anyoti pia, ngeni jenijie aruma le jawabu. Bon, msimjeni, aruma le jawabu na avu ambo Mwenyezi Mungu, wa Comore, wajuka udunga, nuwadunga o, washinde, wadunge, mpangonu haruma hawa ya amani na umasula. Mtuka mle, wanama majurnalisti, usuanale suala lulu. Handani nga mshukurio. Ye mudiru le ama. Wahelidaho la humwenje. Bana swali Muhammad Junaid. Habi ya turunishia. Ratile fijo. Bamnika wa mrongozi mrongo. Kartiar mawakatu wa bangano. Lasar mawakatu wa urekebesha. Wa Comore. Wa lungi ana kwa ana. Ikata mba nga mshukurio. Ye mudiru le ama. Wahelidaho la humwenje. Bwana swali Muhammad Junaidi na mumshukuriyo hanamna zinji. Yesa nga mjokana amadi namna wanama journalist mazoni sabano. Shanga mjokana eka jitihadi emudiru wahelida walahu mwenji. Bwana swali Muhammad Junaidi ngufanyo. Wa Comore riti hadaliane riti vambiane mavambo narbuwe milango inu ba halal hakika. Zerungo, ngizu za ushukuria. Balu wa Comore, wajuanza ike, watu jihunda waka wawo ni zemoto eri, nebaishi nga wawo ni zemoto eri, za uwe niho mwenje, tujokana wakati, wake natabu mtiti toka yonzi. Shanga mjokana, swali Muhammad Junaidi, kabati mji. Ulio wanutiju, ujwamba ukana, kwa tuhunda, wawo mwenje.
na minga mjokari shatsonga ledo rambo mwenje urengwa na voriwona o wanama wanzani majournalisti wakati kao zinuzama balziviri vangu mimi njazalo usikwa ledo so numa direkteri wenji wavira harumali daho laho mwenji yago katijanga msuarifu harumama suala manuzisa mimi ngamiwa mshukuria yisanga mjokana ikajiti hadi ngufanyo Ndungwa mbukana leo mwenje kwa uti. Urengwa. Shema na warengwa. Ndabukunga ruona. O wakati kwezi wanama wanzani. Wahe komoro. Ratuka uona hata mwenje. Karijakambo mwenje urengwa. Ritukari paralize. Intikamili. Hajani kwa zedomana zimu. Zaheleda hula wa mwenje. Ika jitihadi. Ngufanyu wa komori. Waishi mwenjeni. Hauna mbukana. Kama tufanyisha jitihadi. Na mwamba ukana lelo mwenje urengwa shema na wanama ma journalist mwamba kwa mwenje urengwa daburu wona o hauzonda bukozo watukufu asho wakati wandolo na bezenu o karsuona na nabu maharibi manama tilaki yeka mwenje uwa ngarupula wa hizani yeka imudiru jimla wa helida wala mwenje hatu hantu mwenje hata maharibi wakati rifungwa uja ngazori toshisa siwa nati ba uzambaa mwanama journalist ukana wakati romu himu no mwenje no maharibi deheli no panashe au haa imaendelo yati deheli no panashe utitema na ujua kainu ngeo mengwa ni mwene ekonomiku ya hensi mwengu amini mwanama journalist kwa wanata kutu amini kwezi mtukufu endelea habasa ngawe mnono yeba si umakinisha ukane zile razenda uso niyo ujuka ujuna na suya jadili hindi raili wa mwanadamu vanu rambanga arsomi sana narkubali na mamjo unikatare mwanama journalist Mkunga mtosu, bwana swali Muhammad Junaid. Ya ukali dahu, lahu mwenje, waviri madirekteri wenje. Bali, hata lelu, umwenje harumeti ya hatu inu kujashinda wakati. Nga mwishelo mwesela 2016, nubaka mwenje harumeti. Batika na mwana amaya kaulaya, hakavamu, hatanya ama kujilatori, hendi manga hafanya mwaharejei hajali nyamahi. Yo 2016. Chabandi ya yao, wakatabu za mwenje, na singaronao lelu, vanu mimi lelu, imana mimi na kingia, na renge mbrasari, mishukuri yao ze juhudi za swali Muhammad Junaid, mizoniona utafauti na maraisi marwajina, na madirekteri marwajina vira rumale da holulu, eze rezultati kana mnaje, yesale lunga rabokano mwenje ure nguwa, na vori wona on, na ushukuri ya, lelu mba jini kamibu, nga ushukuri yao. Yesa nguwa nshu haruma wewe. Bale ke tungeza. Yesa ndahi. Sadahi. Uwamba jini wa wana o. Nguwa wanda mwenji wajua ula wakati wangu wa bidu wa fungwe kwa tu wana. Nguwa wana kwezi mwanama journalist. Na reti ritirahi makalama bangwa wana o. Na uruduti na mbeka na isa na ibaba alo mwenji wajua ula. Ulangu haruma ze jukum za bwana direkter swali Muhammad Junaid. Lelole jera. Lahe mitamihuli. Ngara amyuka na haruma mwezi uja wanda mezimili vangu. Ngarjona mwenje mitamihuli mbude ujahamavu. Iyo juku umutena, ijoka utuwa kwa zito, ni mudiru lama wehele da hula mwenje, bwana swali Muhammad Junaid, ya huwa kumoro, na rambi waviri madirekteri menji, harumali da hulu. Eba ze proposisyo hizo, za ubali ya ndonye tise mwai daula, ya ukamanyo tia hatu, nga soka narika ni mwenji wajua, washindu wazele, ito si swali Muhammad Junaid, ewa waviri madirekteri wanga harumali da hula mwenje, kume na wane, machapa kalamu, wana, wastaharabu wa daraja, mababa kwa etinu, na uwabiri harumi umnamlangu, mtiti, wahele na hula mwenje, waroha, na sisi lelo, ngarjoto saswali Muhammad Junaid, heze juhudi, heze jitihadi, ya elewa uka na ngebidiu, ya wasulishe misu yae, ya nikuwa ni mwahe daula, nudu uoni hamwenje, haruma eti. Tilaki. Na mkwezi. Ngasimuzo atumu. Na miti ifungu tujokana dutu. Yewa. Mm. Akana amtuona wasifu Junaid na abo wa Komoro ngo ni sawa yokana mengoni mwe mamudi ruwai Junaid watendeka jadungwa. Vanu huzambando. Ngabo jimbo. Tujua la rof, tujua sultan yamba mwenga mndu yeka to zinabi. Sha nguna mrehem almarhum Taki Abdul Karim. Eba linu tipi ani inti mbuda ziro remani mnyezimu. Yesa, almaruhumu hanze tzinu rike mwenjeni.
balwana okumuru warenge tsohole na sukari wendi wangamiza ze moto watima watsongo lari matiza bonze wa wanatsi wana mama journalisti wangamiza ze moto rizu na bunge mkinisha ka hombani mwemna igoma wa kaprepareewa wakama chapokala muhetsi iliyetsi hatu tiparujeshi mwenjeni eban tipila hadi sha e mudiru lamma wele dawla mwenje bwana swali muhammed junaidi hamba ya rabbi urijailiye riwaneneze tabu nziro zinu yetsi hatu ikena wakati ikemwenjeni yode mana bukwelelu katuka za ikaru wadzima haututwale haina mahala ni wajuka mba hini ya urenga iwo ni hemwe njaruma yetsi ngetayari ya rubisha mwazeru wezu ya mundu wa manduo zabari ndisu wanadamu reamini ukana rekana mbabu nga mdo shukura mnyezi mbujare jezize mtujujo shukuri ya mwarambi ya mwarambu nda wande guvernema uswali mwame juna ya disike ya mwarambu ishila ina mnawe waeleza mwabaka samani ranzi mwara mazuna ndelea hambe mkalimani wahe sirkani Bwana humedi msaidie nyinyi majournalisti mwende mkanza musi masuala ya mwenje na swarafa hamwambiani kanale suala lulu mwende maone mudiru lama waho mwenje yo haki yae mbikaze atupia ewa eba nani kwa ze atupia leluga si hizani karti hizani vanura nzira mbisha tale unarukubaliano na ukababu simambani ka 2016 diakaya nyungu ha mwenje Karjaparo ya Rabbi mnyezi mbuna raulie Hamadi ziazima junaidi aloni zuwa kwa enti uyo ikane kontunite ya mwenje shenti ya hatu chade, wanama majurnalisti silvuple yetu ya hatu karjaparo kana mwenje waka kontunite lelo enamna usha nruwa lilao umwenje gojabu tasi urengwa mbabi urdi urejei na abu maharibi ya wangwa mongori kwa tunuma ala nontipia na abu kwa tuye shihiza hatetua bili Mwanama journalisti, ngekiro mwenje mdure jitse na nwala la mwenje na taskushe, yabu ya rwabi. Ha, narkubaliani ba, zinu, ekanga randzor somisani, haukweli, nyeti mbundo jema, haruma yeti, yabu nge bidiru duka wangu wa shukra. Mwanama tilaki, nguwa amini ya ukana swali hima medjunaidi, hafunguze mwa henda ula hizani mahajana ukutuze amini. Ya hadisi keti yabu, yengu aminu kana, wakati ya kawanda funguze mwahe daula haratize motorizu ya munga zendao wajiri hitilafa kutuwa mingu manama journalisti swali muhammed junaidi horo hende ya funguze mwahe daula na mwonjo kautunga na befaraha vanu hende ya funguze mwahe daula ze motorizu sika wenda wetina mbata mwito kayoti yetabu ya jiri na ya hondi ya nguwendo ya jiri ya ze motori yezu nga mbra zijua kawa hundi kwa kamade na sirama garanzoru lele Renzi, makarna ujua udobe adilianya, ni makalima ya kipieja kindrini, nasira mbanga ranzor lele. Hata yeye, mudiru la ama, swali muhammed junaidi, ngekiru wakati, harumale babu ya liyo, umwenje, uzimi hae shanjima, wanukwa shanjima fura andini, udi urejei, hamadi mababu otipia, hamada si wanadamu, wangu karna ujua uumbo wanadamu. Ngarjoka na mbuka mnono haka mwade. Utuantuka na mweze montweri. Baguzo na Muhammed Junaidi. Swali Muhammed Junaidi. Itoka njema hata. Itoka na kontuniti. Na reti. Bagara mzori lele. Rulo jire nga mfano. Nezi jao. Nezi liyo. Besi wanadamu. Ima liya tulu haba nora kwa ujarinja hama zivotiza. Kwa urejize mwa henda ula mwezi. Zaniki wale shirika. Lekeze frazi babu huwewa. Utambeli zima liza tolwa. Zaka urejize mwa henda ula mwezi. Ni abano. Zila zitolwa zeneza ula muteri. Tile namna yu. Ni namna yu. Yezija wakazi jaji. Ezime teri za jaji zizimenye ha. Deja. Kawaldi hii. Wakana ngareshi udele stajiza tumampaka. Bismillahirrahmanirrahim. Namdudinre bismillah. Yewewe, kutu amini ukana, ngojojua ukana mwana wahaho, usikuwa uwo, umuwa ni yahubire. Na wala wala mwana mnumeni, iyo, yokiri, izo zofanishia, ikawa tolo mapesa ni daula, wendewa ula motori, ze motori zo zendezi hulu azija, wajanga wabu wana stishiala, izo zojua ukiri, shaki tolisa ukana, ya buba na direktori, halala ngusi uho, hajua na ufikiri, ili zetabu hizo zila westikaye, mwana mama journalisti. Naam. Yabo, hiyo tulu kana, ye kujana kama tulo mali, watolo, eze mutori kazi jaja, zija,
ezabari ni problem zo zilio zo rongo boko ya tuto za ba mwemwe ya ukaze ze motor banda zija zo kazjaza tsoka zo saira za ndesiwa bofanywa hazi tsochachi zirusu ze motor zen yo sana le garla ho alitoa ho la duane etsila wo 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 okujuka ze taxi wo litunda wangalio wanyongo hanu babereha wanyongo wangeze hazi zinjanziani mwana ma journalist baraba meji wenge na rike au fubi au kana mahalalio salinget safao juzi imuwa he sene halalikuwa na nyama bani haya mumji mtukufu wa Singani wajeni wa futari bazima shaama huwa juha gaf ikao liblese umea wa hensi na naijana na wasaya ikao wanuliza mao kwa hama mihondani ya hii hifadhi manama tilaki au fubisa au sehi zile raranikiwa ala jala wali hukumu na mnaje bo hamadi na mna wazamba ya abu manama journalisti au stehi zile rakaudu ranikiwa hamadi na mna yu handani mimi ngamshukurio sina ngamshukuru ngamtosu ni imani ni subirifu ni binadamu na isi wa ese ni Idrisi ya Urumia isanga mzambondro ikaula ndami mtuanga jimbambu choka yonzi ikaula ndami tijore amani bavuni ni rumeze forso lonizo usoni mwangu ikawa jipermete wanzi wanjoda huni hangu mana mitimjeni wanjuda uni angu wate msajaja, wamenye ishu na piha, na lalikuwa nzanu wangu, wajua njenja juwa mba nafasi. Ikandami, Sha Idris, Harumia, binadamu, na upole, da yore kama jia, leje ishile tervene, ya volika unjihanamu na zinji isa, angale pare kwa rilili mahaminji wangu. Ipari ya juzi kema buhe wangu, wanze waivise, ya abu wafikiro wenye amani na usalama, wajuda za kura zelubra, wanama majurnalisti, kwa jaji jwaudasa, narukubaliane, manabalu Idrisi, ngena zehaki za harumale jeralai hambu, raili mwana mhambu, ngena zehaki za harumu mjwa singani, raili mwana msingani. Haina mbahiru joka wanyisi, warumaze nungo yuzo, raili Idrisi nge hai, ngabuzi wajibu zahe abidi ya zimundri yavu. Ya bole luka mnaujwa mjemi muzi ya Idrisi, udahuni haya lalikuwa nzanuwae wajwa fungwe wadzima, mabuhe wangu, Bahari Idrisi kajatoa rezulta za voti, ya nikawo wawo wakahanza, shahanikea votiwa. Alafuwa juwe, na abunga mzambondo. Sina mdojo mbaba hini wabu mdro, na mwambio ni wana mama journalist. Mtuanga jem vichoka yoti, da mimi imi. Ujoka utuwa roo. Mtuanga Samba da mimi imi. Ujoka utuwa roo. Wana mama journalist. Mimi na mwambondo. Hau amusoni wana mama journalist. Wakati mwajulari lalika wangu. Wajwa mfunguzeni, mfanya arama. Ito chashi. Wabuha wangu, wajwa menye wa temu saja ni mjua fanya kuzwa tukufu. Tilaki. Wala si tilaki, wala si alfa mzimbaba, wala mrikau hangu. Kwa vwamana za wendisa nyichaguzi, wakumori waoneze nyichaguzi, edha mna zavira, ija jelelo ya ka ulalika ima pro wa hezi. Eke jaka... Ya habia, samani, tila wamba nafasi yavo, austehe. Yudi kina zinrabu za roha zilingao. Wanachama. Wahe serse. Ni madhomana. Wahe daula. Uskula uwa wakawajonda armashe swasha jume Fatima. Iho mwali. E guvernoma. Nani. Wala wanzani wa nyanya Idrisia. Walalika urofu mwazingani. She sirkali. Ne wanachama wahe serse. Waka mwali. Wafunguli ya mwali. Zilaz jirizo tipia na we daula. Waho mwali. Wanduwa renge hunu waendisa mbiwe na ndrabo na hindini. Nuharetize ndrabo. Idrisi umwa na msingani. Ya zalo singani. Mwana hile jere la ya mbu. Ya lalika wangu. Hohahe. Mbajipermeta njuda honi mambla temsa jaji. Ya menye mambu mbwa hujofanya. Mimi samada mimi. Tsonga jemu. Amu mtoso Idrisi imani ya Rumia. Sheikh Adami. Ujotoro. Mtu huzisa. Yesanja jujo utuwa milioni. Ni narimie, ni pesha hula, lekeze, laliko wanama, wanzani wangu, wamijinze, rijeri fungwe wazima, alafumu ni mafanyi mnaikundi wahani, mje mte msajaja, ikari ndengo ubundu mnusani ya mawanzani. Tijum tuna niyengozi mimi, shanda mimi. Wala wapuha. Da mimi, ya wapuha kwa jajajwa ni menyele. Ni mrende, na mrende sura mlandrabo,
Bende ya tukar sonda usoni bano. Hai, karbala na puwa. Ya buna puwa tila buwa puwa. Ne huzu hajo ni menyele. Shanga mumtoso imani ya Idris. Na humfereshea. Baharumia. Usubirifu edamu. Shekadami. Tuambe ikadami. Tijorumia. E forso lonio. Nambe wala ni himila karamfume bae zonuni. Mimi. Mtuangaje mduto kayote. Sina ujua. Ulalika mtukufu. Ujua hatu. Emanu shizawa hatu tilalike mwindi. Balunga mina dhomana. Zaki daula nzende sawa. Emanu nakasoma hindi. Njifanyi hazi. Tisomo ti wangu watu janga fanyo hazi. Alafu tende sawa zena mna kwa deendele sheha. Alafu nini kamjajiwa babu rikana mwana. Ya kaumilike ya bubo nilu msingani. Gembidu baburu hani hea edar mazele. Mchorenga ni ambaya baburu hani daunda na baburu hani tida unda. Karati. S'il vous plaît. Na mwa hamu iso angwale iso alalu. Nga mdungozu wa nama. Oti pia watukufu ele jerala ya hambu. Ya kia hambu nge midi yesha rumu hawa amani na usalamu. Hambu jana ramba buruhani. Juzi ramba buruhani. Liloi hambu. Ngiyo na masome nji. Nga mdwamba Idrisi. Rambe usufa. Rambe amada. Oti pia wana hambu rumu mnyezi mgu. Wahunde dara jaza juu. Nga mdungozu mazababi hamadamu. Wele jerala ya hambu. Ya kia hambu kartu anrokana. Rijeri junguwe. Rijimani votia sahisa. Waka umologi wa samologi. Midire jebu muhandaju. Riketi ritualii amani nusalama. Waheti nilibavu la hatu. Shani nyona sika toto. Nga mzabongo. Mwanzo mte msajaja. Sisi wahamji umera nzoe amani karnomba ni banafasi. Nga rambula nao, nga rujula nao. Kwa watu mjo kila shangazwa ni mgu. Shani ranzao ni amani ya heti. Yeti hatu yesha rumahawa ya amani na usalama. Na umbana sika toto wakiruwe jusilwa. Kana mtefijo na nilu. Warijeni mwoni wafikiri. Ya ukajana. Ramba. Buruhani logu bala hambu. Juzi. Buruhani logu bala hambu. Lelo Idrisi. Logu bala hambu. Muma neazalo ya lelwa. Saunua na hambu otipia. Ya somesewa mtazako mbela duwa. Ya jemakamu. Ya rumishihe ya harumaeti. Davanu da muanzishiwa. Alafuti kewa nwana fikra. Na mnatazilangu. Wazire mabahari. Idrisi. Mumana. Wahe hambu, mwana msingani, gena namna ya suarifu, hambu, na singani, haruma hawa amani na usalamu. Henye, mazababi mjahada ya mkiri mhadalwa, hewe, tikazawa haruma le suwalala. Marama meji, menge, suje marama, idroka ngena suwala, sha, menge, kakasina na kuyubie, madaya mwiso kadati, zabaha, hulo, wenye salikando rilio, watu wazawa ikumie, ye parti serse unumaha wabili hai na wakati rajama mwuzi mtokufu wa ramawani uji guna hama ye mabavu haufanyaze iftari ljamaa umaha unu maniazi votisa zihisa za hibwa wae daula wajau arigo hansu mako mdina tueri huso ni maila parti ya hao nchugesa wajau haruma mabavu Sikuwa juzi wakarma limavula ya majini, au ya tsema koordinatueri. Emanga mvoti tsena? Wana mama jurnalisti, mimi wami nga mkubalika ikaramba Serse University. Ya? Ya heti. Na miti jomea nyuanati onitipia, msaruhe, mwakulie, batu jema iyo, mwende makima mambro wa hile chamalaya Serse, Isa University, atafsiri ukwa mjomo nisani wangu. Serse wokuaji usotero sikuwa hemachi. Serse wujipanga ili zemachi zijao wajewa ruhe mashampi. Tafauti na mazama marwajina wanzo warume tilelu. Ruonu mahaja na madina mnawazamba, chamala Serse, wajitanganya, wajitanganya mazababi, haujula ni mihima, nizeta buzula warume eti, haubadilisha na makalima. Rija rindari mwaze voti mwono ze rezulta hena mnazalawa. Waruwa jina wabaki. Hato sikula hemachi. Haruwa nzundu wa temabi. Na munga wana krampu na mishipa. Badiko wajajushida wahime. Wapwe mpira. Na sirsengo teri gejumo tufanya trenma. Ya mwosiko hemachi. Fati mabi ya tuma shabu. Ikale lu. Koseye prive. Nuru elfatu. Ni mwadishi jimla wahe sirkali. Dr. Daniel Bandar. Hubavu ni mwaswali Muhammad Junaid. Ni wanyanya. Machapa kalamu wa henti. Waju hangwa aminu kana. Ngabu voti za madepite. Zijao.
izozo tipia kerna kwa na ujua ubaki au ribaki hata usiku aze voti na mimi namjua mwende mavoti na seki kwa hatu garanza urenti mizi tikejeze kipu kae kenzi sahisa balale chama litambalia serse tili namna hiyo serse ngabwezi kabatsenzi lichamala hatu likane vu tikejeje bazama bira bana nzihisa alhamdulillah nizajir kikwa shavugula tena sha serse minga mshukuriyo bwana conseiller privé hejitihadi nziazma utanganyia ila parema sababu ya madae wajiwa keti watwalie wabimise zakiri za tukiri walekeze ya faida zijao haubarikisha eti ya wababu haukana kwa kutuzi wana ditojema wanyua za ukaya ila kipu ya za kweli ila universita za kweli nga mwitoso mara alfu wa shai unu mimi tila kwa serse nga mwitoso mara alfu wa shai unu Allahuma baraka ni chama la serse hadhiri mwemwahe dawla sedina raisa za lukumani banaheri wotini mwomvuli wa mzadze bibi ambaka isanga mjokana ni zapangwa ni mzadze zuhe na ndondo ndondo mzadze mutartimisho na upanga na mjue mjue mketi na nyanya nyanyi mpange babanu maudu ni mahajao nga tuka wanda tere tena ya bukarudo tere nga sinangu wenji masporto nga wenji manjuru nga wenji mema sito do shinda buwa rojina domba kwa jaelewa nguwenda unda do shitaku mahakama na wende hata na wende hata ewan ya rabi alafunga wa suala ukunga mshona o makadara jina nguwa zambao ikawuzi samu tisha juzi wanasikatoto uko mjoo samiku wezo anama majurnalisti wabaka armazi rezo sosio hula faranta hata lelo makandida matame na mungu haina mungu watu mbe biatene tisha juzi wala mungu mba mshi hajira mbae tijiri hajimbae swali ya mshi hajira mbae swali shepotu yola mbamu Hamba Burhani de atende ngamba Dr. Salimu de atende ngamba Mubaraka de atende and nuka tozo ka dan shale non tsoka ya njalmo zete muzahe wana sho hatu ai samahani wazee wa hatu on shale zona zona binga mparoni na kujipara masababu ya madami rije ridunge faliki ni vision wakali elunga paroni masababu ya madasa rikaulila wana ma journalist ngamba mononinga nyima sababu Mkamba rumadu hazano wa tenu kwa turtunda. Lelo, Dr. Daniel Bandar, wesha babi ya mandasi. Ngarjujo hadisi na sina hen. Wamujana Nuru El Fatu, kuseye privoye mwae daula. Na swali Muhammad Junaid, nuwadunga abu hawotipia. Yabunga mumparoni na ujipara. Ni shukurie, ni wambi ukaya. Nwazidishe zazu wafanya hao. Isaru wa unumahaja na wazifanya. Kazi jarlili ya nai. Rihundu mavuna. Wasaya nguwara wawo. Kwa na ujua katuwe macho wa soteri. Wajua mbema hoshinanyu. Wajua utazefu banaya. Atanga ujua vete ni kwa ningoni. Izuniza hunde makandida watanwala. Wanamama journalisti. Sisi riba yangu. Mana ritualia. Riba bango. Ririndo. Ritamabi. Ngo amine wakana hama zivoti za hunde pite. Gaba jubu hama diversity. Kama natuka wanyi hawanyi hama nezamira. Yabo. Kestu keti yao. Wanuka kawati maupoza. Yejo kama abo kabati zinde. Au alobala kwa jekana ma upoza no mbiri mwende. Asha, wakama upoza wa la tsa dele yani. Babu sue foti serse, mbaraka uti serse, kiki uti serse. U depite. U depite wala alobala, wala wakana ma upoza. Wakaya kwa javotiwa. Zunizuna mbo kima upoza kumori, kwa tujua na mnafanya politiki jema. Wabakwa tosiko hemachi, wanzoa shinde. Nangabu aloteru wafanya uzehazi. Mtuwa dhara, mtuwa bonea. Kwa mwema amjijiwa kwa mwema upoza, shawa wajoka upoza, sile usiku ula zerungo, zifanishi hao, upoza ya hana nguinji wa mitola, upoza ujwa usaidi yati, upoza ujwa wele hafikra njema, shawa upoza tukata rumakuse, ya pare bandu za rezo sosyo, na minga mshukuru nisa, na mshukuru shen libro, na kumura aktualite, nisaraka mjanji arumaze paji za kimra lingoni. Za kimatangazo. Managamu, Nyinyi ngamu mshukuru ni baraka mjanji ya rumwe sirkui. Na mfanya uzihazi, ni namna abidi kezi fanshi. Na munga mjoka yenga abu zinji za kinduwa dingoni. Shama zi nuambie, kabati batabu. Haina wakati sito shukuru ya zifanyo hazi namna aladhimu. Na umba mnyezi mgu zihidara jaju. Nili umuambie tena, kama ndem katidani ya hoa, mdoshi na mauzisi maupoza wazali, ya wakaeba mwupoza, wakati ulo upoza mwambie wanukananga wanafaliki njema. Uduwaza jana ikahuru mishia, kujaka na lelomo ulopoza wana falikinja, ebo anati wajukubali hana mnaji, kakwelinga unanjema. Na we kutusu mtu wajata msama,
yeti watastighfar bamyezi mungu gwarojina ukubali sheka kutarumwanza mundo katulo mwema ngao harumwanza buzeru ukubali bye bye alafu dini waambie ilinti de place ngamshukuriyo naomba mwenyezi mungu le chama la serse lizagaze rahane namna la zagaza rahane namna la bashia hanamna njema kama mwenyezi mungu avenze yabonga fikirukana sijibwele swala la mwana ma journaliste maraba menji wananzani watu kufu wamfikira mai mwanama irjonge na suala haubaya au kazi lada kamengo miraru radikiwa zikubu wenge kanga wada suala zili hatibishi mimi ile suala hangu besenga lju wa shiambado haruma yisirse habu anjiho mijini hujuma ze futuru za hawa hawa jau nano muhansi alama koordinatoru wa hepartu lakini baadhi ويكاو يهو كومور نغو نترامو نتردد يو كيا يبازي زي حراما زي روميلوم بحنو دانو زين زي ماجي زي دولة زين زي زارينغو زي روميلوم بحريرانو حدانو حبيلي لا إبيدي نتوى كومور يتردد هو جمال سؤالين مهاتوني شيو كيا زين زي مالي زاكي دولة شا زي مالي زي سيرس زي روميلوم مبارونغو هنريني يجوكا وكسونجيزا ام كومور وريدون غوبانو زين يكاتي زين ya shindia keno aminifu njuma eno kwa hindi. Mwanama jurnalisti na muhu makinisho yura nzo osali suala. Ngeji makinisho wa kumuru wa rbunga. Niwambika mguwaja le suala luka uduzisa uduzise mwenye. Nisami mwamba tila kiwa serse. Naam. Bema namba kana serse la universite andrungo zinji kutizo nisawangu. Nga mjukanasu anachama serse si utanga. Nga sinakoti ya serse ili mkimakini. Mimi wami binafsi sileze mfubahi hata zemali mutanga armomi kutsi ya heli chama hausteni ipaka ya heli chama tuwa mayaleo na maumi ikanga rifanya utumu na aminu kana zoti mali za daula zire wawo ani kartuenda armasandu kuwe he daula rarumu honorarenga shahena mwanachama wa SRC mgu amini hema habahi nekipu la vima ya towe umtangu wa hae haula mungano wa hele chama ili rendele nezehazi. Ya munga mfikiru kana, tibiri haufubi, shanga aminu kana wanamu majurnalisti, mnelo mbabahami yao, ya ukaya, katuru wa mali za daula, mimi wami, sinabu janu wambia titanga ranga, nabu titanga, unanza ule chama, nijiwane za zifanyishi yao. Ya munga muamini kaya jamadami, ya buwezi kama da kategori, manabu mimi, ya bu titanga kiasi hangu, abo jumangu no jumangu watangeze kiasi zao joshinda baishe tsumu majana shenda kaka sinamu rishinde luka wadzima uparonya nyasi rejeri kutari wadzima ya wakomor jura honda nino bonte armali sualalo mtikani mbata bituka yonti bazila timali za daula zila mali za haina mana chama wa SRC ya rumu hono poshoni hato msangu wae ilifaiza zato. Marabana nji wanzali watukufu ikawamuka unungesha nilibru de Komor, ushe media, nana wajau kumorafo, nana zimbawa za matangazo zo zilu vanu ikawarikunga za na mwendo mzima. Galo mshukuri yao ni na humbeshi lani marahaba, hazila dakika ikawo dakamengo miranda daruza mahadisi ya fikirama muelewa, ya mesaji ikawo ikawewa ni wadanyasi tilak, menge tilak, hamwisho. Risala hawasuia rikaza kifwe mahadisi hatu sinawe amwiso ngamparuwa na heko murontipi mazababi hame hamshe ni wambi ukanga muaparu na ujipara yisali elu rungu shababi amandasi bali uranzo ulona vizo utahu ribasawu yeti vitanganyi haina kwe, wanzu kweli yeti ibasawuhe yabu na veze yende ya adera arumali chama la serse yisabu mandishi jimla ya sirkali na conseiller privé nwanyanya wataka bambonzi ili haubasa waya tina singaru nawe marunda kartuamilo shangaru nao ili kemengoni mwandukao wajuba saweti hanza heja lawaiza baraba menjot kuf ebenge karjuo na nasi na hanza fumi robala lamina ikauti nazimshinda umola hare hasiza zero ho zeloni na hushukuria mwana matilaka ukada rurenge harunazi shaamba huhuri kubalia ili rijerike mazima sinawe wa Komor masuala ikauri kawadisi mazima sinawe manu wakananyora wayaelewe kamina yakina waka waelewa garjuona nami idhinillahi ta'ala al-karim.